Sio surprise. Amekuja nyumbani. Baba Mungu akubariki sana. Si ndio nne kufahamu, si na kufananisha. George Lukama. Una haraka. Sijui, na iko na mfahamu mmoja tulikuwa naye pale kwa Patrick Mbao 77. Ndio wewe? Biblia nijibu. Ana mdogo wake mmoja ndio tulikuwa tuna defeat naye kupiga gitaa solo. Amoni. Kama ni yeye lakini. Baba Mungu akubariki sana. Leo mimi nakutana na wewe. Yaani naona kuna vitu unajua ukitazama haraka huwezi kuelewa, lakini ukimjua Mungu kiundani, haleluya, kwa Mungu ni kuzuri sana. Nazungumza miaka mingi sana imepita, mtumishi wa Mungu wa siku nyingi. Performance yake ilikuwa nzuri kweli zamani, kuongoza mikutano mikubwa ya sifa. Tulikuwa tunamtegemea sana. Lakini ile nguvu ya kwanza haiwezi kuwa sasa. Ni mtu mzima sasa. Kwa sasa hivi amewekeza kwenu, kwa watoto. Kwa kile alichokuwa nacho kinaendelea kuishi kwetu sasa. Haleluya. Mungu akubariki sana baba. Nimefurahi kukuona. Dada yangu, Mungu akubariki kwa kunikaribisha hapa. Mchungaji, kwa upendo wenu kwa kweli kutoka moyoni, nafurahi sana kukutana nanyi mkiwa bado mmekamata Yesu. Haleluya. Nazungumza hivi kwa sababu sisi hatufanani nao. Yesu anasema sisi anasema wao. Sisi tuliojaliwa au barikiwa kuzijua siri za ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini wao hawazijui. Haleluya. Wakati wanafunzi wake wanamuuliza, kwa nini unafundisha kwa mafumbo? Anasema ili wasikie lakini wasielewe. Heri ninyi mliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawazijui. Hakuna kitu kinachoniumiza nikikutana na wao ambao hawazijui maisha wanayoishi. Hawafanani na sisi na hatufanani nao kabisa. Natamani na wao wawe kama sisi. Haleluya. Tukiweka mikutano ya nje hawaji. Tukiweka semina hawaji. Wanasema tunachorwa michoro tukiwa nje. Michoro. Sasa tutawafikiaje? Haleluya. Tutawafikiaje ili na wao wamjue Kristo? Njia pekee na njia nzuri, nyumba kwa nyumba. Hakuna kitu chenye nguvu kama hicho. Nyumba kwa nyumba. Watu wana shida huko, wanatamani mlokole yoyote apite huko wapate ukombozi. Sasa hatuendi. Kumbe ukienda ukikuta mtu amelala kule ndani, ukimuombea, nyumba nzima watabadilika. Wewe unasema kanisa kubwa hili. Hili kanisa unakuta Jumapili ijayo, kama tutaamsha akili zetu, kama tutamwambia Yesu atutangulie kwenda kuinjilisha huko, wiki ijayo watajaa hapa. Lakini kesho unakuja mwenyewe, kesho kutwa unakuja mwenyewe. Kwa mfano, hatuna vijana wa kiume huko, kina mama. Kama tunao wako wapi? Maana ingetakiwa kijana mmoja nimuone amekaa hapa na seti volume hapa. Hayupo. Kama wapo, kwa nini hatujaja nao? Kwa nini hatujakuja nao? Mchungaji Lukama, Mungu akubariki. Askofu, Yesu amenikutanisha na wewe leo.
Ni muujiza mimi kwangu, sio kwako, kwangu. Namfahamu huyu. Ametumika jamani, huyu mtumishi wa Mungu ametumika. Kumbe yuko Mbeya hapa. Mara mwisho mimi nilijua alikuwa Dar es Salaam. Alikuwa na kina Daniel Mwankemwa kule. Ni ndugu zangu na wakubali. Mungu anawatumia kwa namna kubwa sana. Yaani hawa wanachangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha neno la Mungu linafunuliwa kwetu kila siku. Haleluya. Hata nitakachokufundisha leo huenda hujawahi kukisikia. Kama ulikisikia lakini sio kwa mafunuo ya leo. Kwa mfano, somo letu linasema asili ya mwanadamu kiroho na kimwili. Sio kimwili na kiroho. Mungu alianza kumuumba mwanadamu kwanza rohoni, afu kafuata mwilini. Matokeo ya mwilini yalianzia rohoni. Ndio maana kitabu cha Mithali 6:32 kinasema hivi: azinie na mwanamke hana akili kabisa. Huyu mtu namna ya kumsaidia ni katika roho au rohoni. Mwilini haisaidii, rohoni. Huyu mtu akijifunza rohoni kumjua Mungu rohoni, hawezi kufanya mwilini, atakuwa na hofu ya Mungu. Kwa sababu kubwa ni kwamba huyu mtu ajifunze kwanza rohoni. Huyu mtumishi wa Mungu ndio waasisi wa Upentekosti Mbeya, miongoni mwa na yeye na mama yangu mimi. Mama yangu ni mchungaji wa kanisa la EAGT, yuko pale Gurusi, na ameanza juzi kazi ya Mungu. Alikuwa anapiga chenga kwenye uchungaji. Kwa ametuzaa humo akiwa mwinjilisti. Anaitwa Teddy Mwakatoga. Ndio wameanza kazi ya Mungu pamoja na sisi tukiwa watoto wao. Ikuti mchungaji Mwasemere. Unamfahamu vizuri mchungaji Mwasemere? Basi Mwasemere ameanza huduma Ikuti akiwa na sisi tukiwa watoto wake. Mlimani Nzovwe, kama mnapafahamu kanisa la EAGT, tunaita Mlimani pale. Sasa hivi upo mchungaji Bukuku, lakini lile kanisa pia halikuanzia pale, lilianza huko, tukahamishia pale juu. Ikaonekana kule juu ni mbali kuvuka, ikabidi lirudi nyingine Ikuti. Kwa Ikuti sisi ni watumishi pale. Haleluya. Na mimi nimekuwa mkubwa. Nafikiri watoto wangu wamejitambulisha, mwingine anasema mimi wa 5, mwingine anasema mimi wa 4, lakini ninaye mwingine wa 6. Ana siku 40 tu. Huko ninakoabudu leo ndio ameenda kumshukuru Mungu kule. Ingetakiwa nije naye hapa. Ameenda kumshukuru Mungu kule kwa baba yetu. Haleluya. Kwa naabudu EAGT Ikuti kwa mchungaji Christopher Mwakanyamale, ndio baba yangu mimi. Nataka nikwambie, mchungaji hata kama angekuwa na umri mdogo, inatakiwa aheshimiwe sana. Haleluya. Hata kama wewe ungekuwa na cheo cha kutisha, yeye hana kazi kama ulio nayo. Inatakiwa aheshimiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Ngoja nikwambie. Mchungaji mimi nasema ni Mungu kwa namna hii. Mungu hafanyi kazi na sisi rohoni, anafanya kazi na sisi mwilini. Kwa namna gani? Wakati anafanya mchakato wa kukomboa wana wa Israeli Misri, hasingeweza kwenda rohoni, wasingemuelewa. Kwanza haonekani. Ikabidi aingie kwa mtu, kwa Musa. Kutoka 7 mstari wa 1. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Haleluya. Maana yake kwamba ili Mungu afanye kazi na sisi ni mwilini, sio rohoni. Tunataka matendo yako ya mwili yatatangaza cha ndani. Maana ndani kwako sisi hatukuona. Sisi tunakutazama nje. Haleluya. Anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Kwa ili atuhudumie lazima afanyike mwili kwanza. Kwa huyo mchungaji anachokitamka hapa, wewe pokea mwenzangu. Hatubarikiwi, tunaishi na mikosi na laana kwenye familia zetu kwa sababu tunaona kama mchungaji tu. Yaani kama mwenzetu tu. Kweli Yesu amekuja kuweka upendo, usawa. Tunalala nao tukisafiri kwenye mikutano ya Injili. Kweli tunakula nao sahani moja, tunaona kama wenzetu, lakini shituka. Ndio maana Mungu anasema haruhusiwi, yani huruhusiwi kumnyosha kidole. Kwamba unaponyosha kidole chako, yeye Mungu anakuona unamnyoshea yeye.
lakini kwa sababu hatuna macho ya ndani tunaishi tu hivyo hivyo. Geuka, shituka. Kama umepata nafasi ya kukaa na mchungaji, kwa mfano tuko wachache kidogo hapa, hii ndio nafasi ya kumtumia mchungaji wetu kabla hatujawa wengi. Tukiwa wengi, kuna makanisa ni wengi, ili upate kukutana na mchungaji wako kuta miezi 2, miezi 3. Lakini sasa hivi ndio wakati wa kumtumia mchungaji wetu. Wasitushinde wenzetu fulani hivi huko. Wale wenzetu wasitushinde. Wenzetu wanasema, wenzetu akikutana na mchungaji wao barabarani wanapiga goti hapo hapo. Unibariki. Yaani tamka kitu. Kwenye biashara yangu ninakwenda, mchungaji tamka kitu. Wenzetu wa Roma ndivyo walivyo. Wanaamini sana wachungaji wao. Wanaamini sana Mungu wa wachungaji wao. Sisi tunaishi nao ovyo. Sisi ingetakiwa iwe zaidi kuliko wao. Haleluya. Sisi ingetakiwa iwe zaidi. Ndio maana wengine hatuvai hata misalaba, maana Yesu wetu alishafufuka. Kuvaa msalaba maana yake Yesu bado yuko msalabani. Na kushauri usivae msalaba. Yesu wetu hayuko msalabani tena, alifufuka. Haleluya. Mungu awabariki sana. Maana kwenye misalaba ile kuna kapicha pale. Kuna kapicha kama mtu pale. Haleluya. Sisi Yesu wetu alishafufuka. Mwanzo 1:1, somo letu lianzia hapo. Mwanzo 1:1. Haina haja hata kufungua Biblia yako, umeshasomewa sana hapa, lakini leo utajifunza kwa namna nyingine sana. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Hivyo tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Sio aliumba. Sio aliumba, aliziumba mbingu na nchi. Kwa nini nasema hivi? Leo namwambia mzee wangu hapa Rukama, huyu mzee wangu huyu, tangu wameanza kupanda wachungaji ni wengi. Zile ni mbingu. Yaani mbingu ni Mungu ndani ya watu, ndani ya wachungaji. Nataka nikuelekeze kwa nini anasema hivi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu ni waumini au washirika wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Ndio uhalisia. Nimesema na tafsiri Biblia kiroho kwanza. Mbingu ni Mungu mwenyewe ndani ya wachungaji. Yaani Mungu ni roho. Lakini ile roho ili ifanye kazi lazima ingie kwa mtu. Kwa yule mtu ndio mbingu. Kwa kama Mungu ndio mbingu, lakini huyo Mungu kwa sababu ni roho ameingia kwa mtu. Kwa inaigeuza ile sasa kwamba Mungu wetu yuko ndani ya huyu mtu. Na nchi ni waumini wanaolishika neno la Mungu na kulitunza. Walio smart, hao ndio nchi. Mbingu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ni roho. Kwa huyu Mungu ameingia kwa mtu. Kwa yule mtu ndio mbingu. Kwa wachungaji ni mbingu na nchi ni waumini, ni wewe uliyekaa na mimi hapa. Tunaolisikiza neno la Mungu na kulitunza. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hajaumba dunia. Dunia imetoka wapi? Sasa hapa kwenye masuala ya Biblia kuna makosa tunayafanya. Tunaleta zile tafsiri za kuna Biblia inaitwa habari njema, Kiswahili cha kisasa. Na zingine nyingi tu. Zile hazielezi inavyozungumza hii Biblia tuliyozoea itakatifu. Zile zinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Lakini Biblia yetu inasema aliumba mbingu na nchi. Kwa nini anasema na nchi? Kwa nini zinasema dunia? Dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Mungu. Hao ndio dunia. Kwa dunia imetokea wapi? Imetokea ndani ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni hapa. Alafu hapa ndani ya ufalme wa Mungu, hapo ndani Mungu ametengeneza mbingu, hapo ndani Mungu ametengeneza nchi ndani ya ufalme wake. Kwa uhalisia wetu ni mbingu na nchi. Lakini dunia imetoka wapi? Unielewe vizuri. Biblia imeandikwa kwa makundi. Na haya makundi usipoyajua huwezi kujua maana yake na huwezi kutafsiri Biblia. Biblia nzima ina sura moja tu na ya pili mstari wa 1 mpaka wa 4. Imeishia hapo. Mnielewe. Ukisema Biblia ni msitu mnene, mwenzangu, Biblia sio msitu mnene. Ni kitu kidogo ila chenye utukufu mwingi. Biblia kitabu cha Ufunuo ili ukielewe kina Ufunuo sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 8.
Pale panaeleza kitabu chote cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka 20 na ngapi? Na 2. Zote ziko Ufunuo sura ya kwanza. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8, mwako umesoma kitabu chote cha Ufunuo. Biblia nzima sura ya kwanza mpaka sura ya, yani Biblia nzima vitabu vyote 66. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, soma sura ya kwanza yote. Nenda sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utakuwa umesoma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha 65. Achana na cha Ufunuo. Hicho weka pembeni kidogo. Tuelewane hapa. Kwenye Biblia neno dunia limeanza kutajwa baadaye, baada ya kutengenezwa na sisi wenyewe. Nimesema dunia Mungu hajaumba. Mungu ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo. Dunia imetoka wapi? Dunia imetengenezwa na wasaliti, ikasababisha uharibifu. Usaliti ukasababisha uharibifu. Leo hii unamsema mchungaji wako, unasema mchungaji wetu amepoa sana. Huyo mwingine anasikiliza, amepoa. Akisimama mbele kuhubiri, anahubiri yale. Ana huyu mtu anasupport. Tayari nyinyi automatic mumeshatoka kuwa nchi. Mmetengeneza dunia. Na watakao support nyinyi ndio mmetengeneza kundi lile kubwa kule. Kwa nini? Ngoja nikwambie. Mungu ndio aliyeumba kizuri. Mungu ndio aliyeumba kibaya. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, amemaliza kabisa, anaanza akaona staili sio hii niliyowatengeneza hawa ili waishi. Haikuwa hii. Nifanyeje ili niweke sheria? Katikati ya watu wengi Mungu alichagua mtu huyu mmoja. Ngoja nikwambie, kwa nini nasema alichagua mtu mmoja? Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kama Adamu aliumbwa na sisi tuliumbwa. Kama amezaliwa na sisi tumezaliwa. Tulikuwepo wote. Kwa Adamu anapoteuliwa atuongoze sisi, ni kwamba sheria ya Mungu ifuate kupitia huyu mtu. Maana Mungu ni roho. Kwa ile roho hawezi kuzungumza na sisi. Kwa ilitakiwa aingie kwa mmoja ndani ya ufalme wake. Kwamba mwanadamu yoyote afuate sheria ya Mungu kupitia huyu mmoja ambaye ni Adamu. Kwa nini nasema Adamu sio mwanadamu wa kwanza kuumbwa? Unisikize vizuri. Sentensi utaielewa kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa mtoto mwanaume. Akasema nimepata mtoto mwanaume kutoka kwa Mungu. Nani alikuwa anaitwa? Kaini, kwa mawazo yako. Baadaye mstari unaofuata wa pili, sura hiyo ya Mwanzo sura ya 4, anasema Mungu akambariki tena mtoto mwingine wa pili. Alikuwa anaitwa nani? Habili, kwa mawazo yako. Sasa kama duniani, ina maana hapo tumekuwa wanne, wamekuwa wanne duniani. Kaini ameua ndugu yake. Baada ya kuua ndugu yake, duniani pamebaki na watu wangapi? Watatu. Jamani, naomba tusikilizane. Mama, unisikilize. Huyo mtoto mwache, unisikilize. Baada ya Kaini kuua ndugu yake, maana yake duniani pamebaki na watu wangapi? Watatu. Huyu watatu huyu Mungu akamshukia kule kwamba kwa kosa ulilolifanya, nazungumza shortcut kulingana na muda. Kwa kosa ulilolifanya utakuwa wa kutangatanga, usiyekuwa na makao maalum, wa kutangatanga duniani kote. Dunia imeanza kutajwa hapo. Mwanzo sura ya 2, sura ya 4 pale Mungu anapomwambia Kaini utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Dunia imeanza kutengenezwa kwa kosa alilolifanya. Dunia tumesema ni ulimwengu wa watu waliomkataa Mungu. Na hawa ambao ni dunia imetoka wapi? Imetokea hapa. Leo hii patakatifu usaliti. Wanakwaya leo ili waimbe vizuri mbele za watu hapa, lakini nenda kwenye mazoezi, jifiche nyuma huko, sikiliza wanapofanya mazoezi. Kuna wanavutana sana. Kuna watu wameimba vizuri, wanaimba vizuri, lakini wamepewa rushwa leo. Bana mimi siji, anajivunia cha kwake alicho nacho. Si akisimama mbele sisi tunaenjoy, tunafurahi. Anajivunia hicho. Hivi huenda mwalimu amemtumia 2000, amefika leo amesema mimi bila 2000 siji. Sawa. Lakini Mungu anasema atakiondoa hicho kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwamba hicho ambacho wewe unatuburudisha nacho sisi huko ni Mungu ameweka kwako. Sisi tukamilishwe na wewe. Lakini unapojivuna na hicho, Mungu anasema atakiondoa kinara chako katika mahali pake. Haleluya. Kwa hicho ambacho Mungu amekupa, hebu kitumie. Sisi tunakutana na Mungu kupitia hicho ambacho Mungu amekupa nacho.
lakini unajivuna nacho mwenzangu. Anasema mimi siji, labda uninunulie Pepsi ndio nitakuja. Masorolisti wanajivuna, sio wa hapa. Lakini walimu wana kazi, walimu wana kazi. Nimepiga magitaa miaka nyingi, ni miaka tangu mdogo. Mimi nimeanza kujifunza gitaa na miaka 8 tu, mdogo sana. Nimeishi humo. Sasa hivi kwenye kanisa la kwetu sasa hivi wapigaji wa zamani sisi tumebaki wawili, mimi na Mwamwenda, kama mnamfahamu. Tumebaki hao. Wakina Kihazi hawapo. Kwa jamaa mwingine Tunduma pale hayupo. Wamekufa, wameondoka wote. Je, na sisi tuendelea kupiga? Kwa hiyo ni kitu kekeza na sisi kwa watoto wetu wavijue hivyo. Ingalau wavijue hivyo. Yupo mdogo wake yuko vizuri, Amoni yuko vizuri yule jamaa. Yaani wamekulia wokovu. Alikopo mchungaji mmoja wetu tunamuita miaka ile, nisimseme. Yaani wameweka vitu kabisa, unaona kazi yake inakuwa nyepesi kwa sababu alikuwa na watu ambao ni viungo vizuri kwenye kanisa lake. Akiwemo yule pale, viungo safi kwenye kanisa lake. Nikwambie kitu kiukweli kabisa, ukiona wapiga vyombo kanisani hawatoki, kuna namna wanafurahishwa. Kwa namna ipi? Tunawasahau. Kumbe ukuta t-shirt ya 2000 anapokea tu. Maana wapiga vyombo hata sadaka huwa watu wake atazikuta wapi? Muda wote anawaza nifanyeje ibada ikawe vizuri. Tuko na mpaka suruali za viraka, wanakushangaa. Na ule muda wa sadaka tunakimbilia kukimbilia gitaa. Ukae kwenye gitaa ingalau maana huna hela. Huduma. Mungu ni mwema sana. Yaani tunavyokumbushana hivi manake tunarudi kwenye uhalisia wetu. Haleluya. Wakati yule mtu sasa ameshukiwa na Mungu kwa kosa ulilolifanya, utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Tumesema dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Mungu. Manake kosa alilolifanya la kumuua ndugu yake, tayari huyu mtu akawa dunia. Kwa wenzie kule ataenda kuhaso, kuteseka na wenzie kule. Bado Kaini akaanza kutubu, Mungu nipunguzie hii adhabu, imeinkulia kubwa. Ni kubwa. Akasema nitakuweka alama kwenye paji la uso wako, ili mtu yoyote. Sasa jiulize, huyu mtu, Mungu anasema ili mtu yoyote atakayejitokeza akuzuru nitampa adhabu mara 7. Sasa mtu yoyote ni baba na mama waliobaki kijijini pale. Hapo wako nyuma huko wanaelewa na Mungu. Ili mtu yoyote atakayejitokeza akuzuru nitampa adhabu mara 7. Sasa mtu ni baba na mama, maana kuna mbaki baba na mama. Bado aligoma kwa kosa alilofanya, anajuta kwa lile kosa. Anaelewa na Mungu kwamba basi asirudi kule, nenda nchi ya Nodi. Anatoka pale anaenda nchi nyingine, akajitwalia mke huko. Sasa huyo mke huko naye ni mtoto wa Adamu. Jibu ni hapana. Kwa Mungu alitumba wote kwa wakati mmoja, ila kati ya wengi aliangalia hekima ya Adamu kwamba huyu anastahili mimi niingie kwake, nifanye kazi na watu wangu waanze kuzijua sheria zangu. Kwa Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa kiroho, sio kimwili, kiroho. Kwamba ndio Mungu kwa mara ya kwanza anaanza kutengeneza wokovu kwetu. Ndio kule anasema alijifanya kama hazioni dhambi. Lakini sasa dhambi anaziona. Je, anakujaje tuambie hii dhambi haifai, tutoke tuache haya? Ikabidi aingie kwa Adamu sisi tukombolewe. Haleluya. Wakati Adamu amefanya ile dhambi kule, naifahamu, alikula tunda. Sababu iliyosababisha apokee lile tunda, baada ya kuona mke wake amekula na kula, amekuja na kingine ni kipande, maana hakuna chochote kilichojitokeza. Adamu akashtuka, mke wake amemletea tunda, anasema kula bwana, haina madhara, mbona mimi nimekula sijadhurika? Akasema Mungu alisema tukila tutakufa, mimi nimekufa. Kwa upendo wa mke au wa mume kwa mkewe, yeye Adamu akajua nikikataa hili tunda tu, imenikata, nitakuwa sijapenda, yani kwa Mungu nitakuwa nimetenda dhambi, kwa sababu Mungu ameniambia nimpende mke wangu. Kwa nisipopokea hili tunda, maana kwa Mungu nitatubu tu, lakini kwa mke wangu nitatubuje? Kwa Mungu nimepewa kazi ya kumtunza mke wangu na kumpenda. Kwa akapokea lile tunda kwa upendo wa mke wake, lakini anatengana na Mungu akijua ni kadhambi kadogo tu, kadogo. Ile dhambi zilimwagwa damu za wanyama, zilimwagwa
Unajua ukombozi wa mwanadamu ulianzia kule agano kwa Adamu kule. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema huyu mwanadamu ametokea kwa mavumbi. Alafu Mungu amempulizia pumzi ya uzima awe hai. Pumzi ya uzima ni neno la Mungu. Kwa wewe mwenye neno la Mungu ndio pumzi ya uzima. Maana ukilikataa neno la Mungu narudi kuwa mavumbi tena. Na shetani ameambiwa kwa kosa ulilolifanya umelaaniwa. Utatembea kwa tumbo, chakula chako kitakuwa mavumbi. Sio mavumbi haya. Mavumbi ni mwanadamu aliyelikataa neno la nani? La Mungu. Kwanza kitaratibu, mtu ambaye hajalitaka neno la Mungu au hana neno la Mungu hafai hata kuitwa mwanadamu. Inatakiwa aitwe mtu. Maana Biblia inasema Mungu hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, mtu. Baadaye Mungu anampulizia pumzi ya uzima. Anaanza kuwapa majina. Wewe utaitwa Adamu, wewe hivyo. Kwa haya majina ya Adamu maana yake ni mtu aliyelikubali neno la Mungu. Maana ukilikataa neno la Mungu unarudi kule kule kuwa mtu mavumbini. Kama hujaliwa leo ni chakula cha shetani cha akiba. Kwa ulikubali neno la Mungu ili urudi kwenye uhai wako. Haleluya. Nataka nikwambie, kwa nini dhambi ya uzinzi hajatajwa kama yani amerahisisha tu? Aiangamiza nafsi yake. Yani afanya jambo baya litakaloiangamiza nafsi yake. Nikwambie kitu, ukifanya dhambi hiyo, yani kuangamia kwa nafsi yako. Haleluya. Kuangamia kwa nafsi yako kutaleta athari kwenye familia, kwa watoto wako. Maana Biblia kuna sehemu imesema hivi, unachemsha unapoenda kuzini, hasa uwalishe watoto wako. Unachemsha kwenye sufuria, yani unatengeneza laana kwenye sufuria yako mwenyewe. Kwa haya mavuno yatakuwa makubwa kwa mwanao ambaye hutaweza kumkomboa tena. Nasema kila siku kwa kina mama, watunzeni sana watoto wenu. Wenzetu Waislamu, mtoto akishazaliwa tu, cha kwanza kabisa, maana yule mtoto anakuwa hajaandika chochote kwenye ufahamu wake, wanaanza kumwandikisha kwenye ufahamu wao. Na ndio maana Waislamu wana imani kali. Kakizaliwa tu wanakafanyia azana kwenye sikio lake. Kuna vitu anaimbilizia kwenye sikio ndio vianze kuingia. Je, sisi tunawapa watoto wetu tradition ya Kristo, tabia ya Kikristo? Kumbe mwanao akizaliwa mnene na wewe sikioni mwake, kiwe ndio cha kwanza hicho kukinoti. Maana ndio anaanza kuandika kwenye peji yake. Usifikiri mtoto akiwa mchanga asikii. Ndio maana nasema muadhibu mtoto wako kisha anza kutimiza miaka 3. Usimnyime fimbo. Tayari ni mtu mzima huyo. Nimesema miaka 3, miezi mitatu. Miezi mitatu. Ndio maana katoto kisha miaka 40, ni siku 40 tu unakuta kanaelewa. Kakiona tu mama anakuja wewe kana hata kulia. Sasa ana akili huyu. Mtu mmoja akatoa ushuhuda mmoja akasema, baba alikuwa mwanamuziki. Kwa anapopiga gitaa mbele ya mkewe, katoto tumboni kumbe kanasikiliza. Yule mtoto anaposikiliza, baadaye yule mtoto alipofikisha kaumri fulani hivi, baba akipiga gitaa nyuma kule kanaanza kucheza. Alafu baadaye yule mtoto amefikisha miaka mingine kama 8 hivi, anaulizwa, "Huu muziki unaufahamu?" Anasema, "Si mgeni kwangu." Kumbe akiwa tumboni kwa mama alikuwa anausikiliza. Haleluya. Alikuwa anausikiliza. Kwa watoto wanaelewa. Hawana uwezo tu wa kuzungumza, lakini bikuketa kangi bikusiagania. Haleluya. Wanaona. Hey, mtoto mlee jamani. Biblia inasema naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa mlee mtoto katika njia impasayo. Mithali ngapi? 2:6. 22:6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hatuamini hicho. Kumbe unaweza kumlea mtoto ukamtengeneza akawa sawa. Leo hii watoto hatuchapi ndani. Hauchapi mwanao eti unampenda. Wewe mwenzangu, ndio hao muda wa kazi wanacheza mapuru kule. Muda wa kazi saa 7 saa 8 kwa kete hii, yeye anasukuma puru kule. Sasa mtoto huyo baadaye njaa imeanza kumuuma, anakuja kuanua kitenge chako wewe mwenyewe. Anakukaba mama mwenyewe, unakuta umebeba hela ya watu kwenye kapochi ndio unapeleka huko unakopeleka kwenye vikoba sivyo. Unakuta hela haipo.
unamlea kwa upendo. Niliwaambia watu siku moja kwamba usisubiri mwanao akosee, mchape hata kama hajakosa, ili uangalie likishituka. Yaani akishituka na kuaje huyu mtoto. Ndio nagundua ndio anaenda kuishi na jamii. Kwa sababu mtoto wako ukishamzaa tayari sio wako peke yako. Ana makundi matatu muhimu sana kwenye maisha yake. Kundi la kwanza kabisa, mtoto ukishamzaa mpe haki zake kama mtoto. Hiyo ya kwanza. Huna hiyo tu atukwepi, ambayo wazazi wengi wanaweza hiyo. Wanaweza. Ya pili, mlee anaenda kuishi na jamii. Kwenye jamii huko watampokea. Ingawa wanawafukuzaga. Kwa mtoto anahangaika kesho kule, kesho Tunduma. Wanafukuza. Hafai katikati ya wenzi. Lakini wewe ndio umemwanda. Ya tatu, anaenda kuwa mume wa mtu, mke wa mtu. Unapiga mkeo mbele ya mtoto. Mwenzangu, unamjibu mumeo mbele ya mtoto. Inafika mahali unaanza kuwapa kazi wachungaji. Niombe mwanangu, ana miaka 36 mpaka sasa haolewi. Kumbe anaogopa ukiolewa wanapiga. Kwa baba anapiga mke wake mbele ya mtoto. Mtoto amekuwa mtu mzima, anasema wapi? Kwa wewe unateseka mama kwamba kwa nini mwanangu aolewe? Kumbe haolewi kwa sababu alitishiwa ndani. Wanapiga mke. Na mimi nikapigwa hivi. Mama anapigwa hivi mpaka unakuta amelala siku 2. Hapana. Hii hapa. Haendi kwa sababu ametishiwa. Kwa inabidi ujifiche. Yaani hata kama wewe ni dhaifu basi jifiche sasa, mtoto asishuhudie unavyovifanya. Maana ndivyo vitakuwa maisha yake. Mwanaume pia ataanza kupiga mke wake kwamba huyo mke inabidi apigwe. Hapana. Waislamu wanasema mwanamke, yani wakianza kuelezea thamani ya mwanamke, na ni kweli mwanamke ana thamani. Kwa sababu katika uumbaji yeye ndio kiumbe cha mwisho kabisa. Kwa Mungu alimpa vyote mwanamke. Kwa kwenye hicho ndio wanatunyanyasa sasa, wenzao wanatunyanyasa. Inafika mahali mwanamke mwenye mke huyo sasa, ukijawahi kurudi nyumbani anasema baba nongi umwisi yogo ukakendela kofega nefi yako. Sasa mimi nimewahi kurudi nyumbani, tayari unaanza kusema sijapitia kwa wapenzi wangu kweli. Paka umshukuru Mungu mimi nimewahi kurudi nyumbani. Unasema mume wangu asante Mungu, leo mume wangu amewahi kurudi nyumbani. Unasema leo hujapita kwa wapenzi wako mume wangu. Akiwahi kurudi, akichelewa kurudi nyumbani unasema leo ulikuwa kwa wapenzi wako. Ni mkali kabisa, kila kitu mkali. Jana ulikuwa mkali, amewahi, leo mkali, leo umepita kwa wapenzi wako. Anakutoa out, anakupeleka out, mkale bata kidogo. Kwenye bata kuna sema ndio unakujaga na wapenzi wako huko. Nionyeshe mke mwenzangu. Sasa ni jema nilipi? Jema nilipi? Mungu atusaidie sana. Lakini sio sisi tunaomjua Mungu. Sisi tunaomjua Mungu hatuna tabia hizo. Hayo ndio mambo ambayo wanapitia huko. Ndio maana nimesema tuwaonee huruma wenzetu, tutamani wawe kama sisi. Haleluya. Wawe kama sisi. Yule Kaini akaenda nchi ya Nodi, huko akajitwalia mke huko, akamzaa mtoto wake wa kwanza, akamuita Enoko. Na ule mji akauita Enoko. Na Enoko anayezungumzwa kule nchi ya Nodi sio yule ambaye alinyakuliwa na Mungu. Yule ambaye atanyakuliwa na Mungu ni baadaye. Huyu ni mwingine tu. Usije ukasema ndio Enoko alikuwa anamsema kumbe alikuwa mtoto wa Kaini. Sio huyo. Kwa sababu ya Kaini kwenda nchi ya Nodi, tumesema nchi ni ulimwengu wa watu wanaomsikiliza Mungu, wanasikiliza neno lake na kuliko. Kwa Mungu amemsamehe huyu Kaini. Sisi tunamhesabia Kaini mpaka leo ubaya. Kaini alifanya ubaya ule kwa muda mfupi tu. Lakini alipofika kule kwenye ile nchi, maana yake ni nchi ya ahadi au nchi au ni kwenye uhalisia wetu. Uhalisia kwa Kiswahili ni hivyo uhalisia tu. Lakini kwa Kiingereza uhalisia unaitwa Genesis. Genesis maana yake origin. Maana yake uhalisia, maana yake asili. Umeelewa? Lakini kwa kawaida Kiswahili kimeweka tu. Ngoja Kiingereza kina raha yake kidogo. Biblia kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa. Lakini Kiingereza kama Kiswahili kinasema subira ya watakatifu. Kwa sisi ni watakatifu. Lakini kwa sababu ya madhaifu tulio nayo, Kiingereza kasema mwanadamu mtakatifu hayupo. Ikaweka makundi mawili. Kundi la kwanza, huyu mwanadamu ambaye Kiswahili kinasema mtakatifu, anaitwa saint. Saint ni mwanadamu mwenye dhambi aliyokombolewa kwa neema. Anampenda Yesu sana. Lakini holy ndio mtakatifu anayezungumza kwenye Kiswahili. Mtakatifu ni Mungu peke yake.
hata sisi inabidi tufikie utakatifu. Lakini mwanadamu mara ya kwanza anapoumbwa, aliumbwa akiwa mtakatifu. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, haleluya, dhambi ilipoingia ndani ya ufalme wa Mungu, ikatuharibu, tukatoka kwenye uhalisia wetu. Shetani naye akatuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, akatumiliki. Lakini Mungu ametuma wachungaji wetu, amewapa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma sio alama ya uongozi. Wachungaji wengi ukiwauliza, Mungu amekupa fimbo ya chuma kwa sababu gani? Unasikia ni alama ya uongozi. Fimbo ya chuma ni kazi. Kwa mchungaji amepewa fimbo ya chuma. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27 inasema, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa baba yangu. Haleluya. Anasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi zamani alikuwa ni Lucifer, baadaye akawa ni Kristo. Kristo hayupo sasa. Wakati Kristo anaondoka, amewachia kazi wachungaji wetu, tuendelee kumtangaza Kristo, waendelee kumsema Yesu, kwamba Yesu anakuja. Kwa wachungaji wetu wa sasa wanatangaza ujio wa pili wa Yesu. Adamu zamani, Adamu nani huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu. Na ndio maana kazi ya Yohana Mbatizaji na kazi ya wachungaji wetu wa sasa zinafanana tu. Yohana Mbatizaji alitangaza ujio wa kwanza wa Yesu, wachungaji wetu watangaza ujio wa pili wa Yesu. Na ndio maana wao wanaishia kubatiza tu kwa maji. Wanasema yupo ajaye ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Wachungaji wetu ni wachungaji wa 7 tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mchungaji wa kwanza alikuwa ni Adamu. Mchungaji wa pili, yani sietoi maelezo. Ndio maelezo yapo, ni story ndefu kidogo pale. Maana ni elimu ndefu kidogo. Maana ningeeleza habari ya Adamu mpaka alipoishia. Ningeweza kueleza habari ya Nuhu mpaka alipoishia. Kwa mchungaji wa pili alikuwa ni Nuhu. Mungu yote hiyo anataka mwanadamu akombolewe, atoke kwenye shida, akombolewe. Mchungaji wa pili akawa ni Nuhu. Mchungaji wa tatu akawa ni Abrahamu. Abrahamu kugeuza miungu ya baba yake, yani amfanye baba yake aanze kufuata Mungu wake, haikuwa rahisi. Kwa hiyo penyewe pana story ndefu sana. Haleluya. Kwa Ibrahim ni Mungu ni mchungaji wa agano la Mungu wa 3. Baadaye Mungu anamleta mchungaji wa 4. Nani? Anaitwa Musa. Musa amepambana naye, Musa ameteseka, Musa amefikisha nao sehemu, naye kile kijiti akamkabidhi nani? Yoshua. Yoshua ni mchungaji wa 5. Mchungaji wa 6 ndio alikuwa Yohana Mbatizaji. Anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu Kristo. Naye kuna makosa aliyafanya kidogo mpaka kukatwa kichwa Yohana Mbatizaji. Kosa alilofanya Yohana Mbatizaji, wakati Yesu amerudi, ingetakiwa ili kundi analosema yupo ajaye ambaye sistahili hata kulegeza didamu za kiatu chake, alivyoona amerudi, na alijua amerudi, ili alikaa kimya, akawa nawaza hiyo sukari michere wananiletea. Kwa hata wachungaji wetu wa sasa, siku wakijua Yesu amekuja, yeye pamoja na kundi inabidi wajibebe, waseme tumeshamaliza kazi yetu, kazi tulikuwa tunaifanya ndio hii, tumekuja kujikabidhi kwako. Yohana akabaki na lile kundi wakati anajua Yesu amekuja. Kwa ile nuru iliyokuwa ndani ya Yohana, Mungu akaiondoa. Yohana akawa mkavu. Wakati Yohana akiwa mkavu, kaanza kuingia mamlaka za kifarume. Mtu haruhusiwi kurithi mke wa ndugu yake. Tayari farume zikakishtuka, huyu mtu mbona anafanya vizuri kule, hatumuingilii. Maana Yesu alisema vya Kaisari mpe Kaisari, vya Mungu mpe Mungu. Sasa anaingiliaje mamlaka za Kaisari? Alivyoingilia mamlaka za Kaisari, wakakamata, wakamweka ndani. Bado akiwa ndani, wanafunzi wake wanavyoweza kumuona gerezani, anasema hivi, nimepata taarifa kuna mtu anajiita Yesu, hebu nendeni mkamuulize ni yeye au sio. Wakaenda wale wanafunzi kwa Yesu, wakasema bwana, Yohana ametutuma, yuko gerezani, amesema tuje tukuulize wewe ndiye. Akasema mkapelekeni taarifa kwamba mimi ndiye. Kamwambia vipofu wanaona tena, viziwi wanasikia. Kwa kule gerezani, aliyemuua sio mamlaka ya Kaisari, ni Mungu mwenyewe, ili jina la Mungu lisitukanwe, kwa sababu ameifanya kazi ya Mungu kwa uweledi mkubwa sana. Sifa zake anasifiwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 7 mpaka wa 10. Yesu amemsifia sana Yohana Mbatizaji. Alifanya kazi ya Mungu vizuri sana, ila mwisho wake ukawa mbaya. Kwa pale alipoishia, kazi ya Mungu bado haijaisha, akaja Yesu mwenyewe. Kwa Yesu mwenyewe aliposhuka sasa, tumeishi naye tukamkataa. Uyahudi kwa umetuvamia sana, sheria za Musa zikawa tunaishi na sheria za Musa, tunaona kama inakuja imani nyingine tena, tukasababisha mauti ya Kristo. Ijapokuwa hatukuhusika sisi kifo cha Kristo, lakini tulisababisha kifo cha Kristo, ila hatukuhusika. Yesu alikufa mwenyewe, hatukumuua sisi. Na ndio maana anasema kwa nini hatukumuua sisi? Alipokuwa msalabani pale,
Yeye mwenyewe akasema, Mungu, mikononi mwako na iweka roho yangu. Amen. Akafa. Haleluya. Kwa sisi kifo chake ilikuwa ni lazima itokee ili sisi tukombolewe. Kosa alilolifanya Yuda kule ilikuwa ni karama yake. Ilikuwa sisi tukombolewe lazima iwe hivyo. Haleluya. Ilikuwa ni lazima hivyo. Kwa mimi nakwambia wewe uko hapa, usihangaike na makanisa mengine. Mungu aliyemchagua mahali hapa ndio Mungu wako wa kweli. Haleluya. Maana tunasemeje? Kanisa ni moyo wa mtu wa kweli ya Kristo ndani. Kwamba hata kanisa lisingekuwepo tungeabudu tu. Kwa ninachokizungumza, kama tumepata kivuli kizuri hiki, basi Mungu wa hapa tumwabudu. Tukawaambie na wengine kule kwamba Yesu wetu ni mzuri. Nataka nikwambie Mungu wa hapa, kama ukimwamini kweli, watu hawatapata shida huko kupitia wewe. Kwa nini nazungumza? Makosa mengi tunayofanya, tunaheshimu, tunadharau viongozi wetu huko, mabarozi na wenye viti. Tunasema kanisa litanizika, kanisa halina pakuzika. Nikwambie hivyo. Tukitaka kama mshirika wetu amefiwa, amekufa, tunazikaga huko ndani. Napo ndani hatutaruhusiwa mpaka wao waturuhusu. Tunaenda kwao, kiongozi, mwenyekiti, tunaomba msaada. Kwa ukiziheshimu mamlaka za kule, utamtangaza Yesu wa kweli wa mahali hapa. Haleluya. Kwa kama hapa wanapaita Babeli wengine, kama pamegeuka kwa Babeli hapa, wewe upafanye pawe mlima wa makimbilio, pawe mlima Sayuni, pawe mlima wa wokovu. Mungu awabariki sana. Karibu baba. Karibu baba. Asante sana. Mungu akubariki. Umetumia muda mzuri sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumshangilie mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele. Ni theolojia ya ndani kabisa. Mlikuwa wanafunzi ambao mlitakiwa kulipa ada kubwa sana hapa. Haleluya. Hiki ni kituo cha mafundisho kinaitwa Nguvu ya Msalaba, mahali ambako msalaba unahubiriwa ipasavyo. Nimuinue baba amshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho. Karibu baba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Chombo cha sadaka kiandaliwa. Basi